Kwa hiyo kila aliyeokoka analazimika. Si unataka kutawala kwenye ulimwengu wa roho? Unataka kumiliki kwenye ulimwengu wa roho? Unataka kuwa na control kwenye ulimwengu wa roho? Unataka kuuendesha ulimwengu wa roho? Ukiamua kukunja kulia inakunja, ukiamua kwenda kushoto inakwenda. Unataka kuuendesha ulimwengu wa roho. Wokovu bila Roho Mtakatifu ukatoli. Sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa sauti lisikika. Tendo la ubatizo limefungua mbingu. Tendo la ubatizo limeleta roho. Tendo la ubatizo limesababisha sauti ya mbinguni sikike. Kwa hiyo tunapobatizwa tunafungua mbingu, tunafungua sauti ya mbinguni, lakini na roho ambaye ni director wetu anakuja. Kwa tendo la ubatizo sio tendo la kupuuza, ni tendo ambalo limebeba shehena ndani yake. Mbingu zinafunguka. Uliwahi kufikiri mbingu zikifunguka kwa ajili yako nini kinatokea? Kuna majibu hautapata, kwa sababu mbingu zimezuia, shetani amezuia. Lakini tendo la ubatizo linakwenda kubomoa hapo, na unaanza kumwona Mungu. Tendo la ubatizo ninalihubiri kwa watu waliobatizwa, ninalihubiri kwa watu wanaotaka kubatizwa, nikiwa na lengo moja tu la kukupa ufahamu, ujione nafasi yako katika ubatizo na namna ulivyopaswa kuwa na hali yako ilivyokuwa, ili uweze kujirudisha kwenye nafasi yako. Siri nyingine ya ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo mtu anapokwenda kwenye hili tendo la kiroho, kwenye hii kafara ya kiroho, anakwenda kubatizwa, maana yake anazaliwa katika upya. Ni tohara ya mwili wa mtu, ni tendo la kuuvua utu wa kale. Hauvui tu na kubaki uchi, unavua na kuvaa utu mpya. Sema mimi nenye afya. Tendo la ubatizo ni tendo la kusafishwa kabisa. Utakaso tunaupata kwenye ubatizo. Una dhambi za namna fulani, komesha ya jambo hilo ni kwenye ubatizo. Unaweza kuwa umetubu, lakini unapokwenda kwenye ubatizo, maana yake unakwenda kusafishwa kabisa. Na ndio maana ni aibu, ulibatizwa lakini unaendelea na dhambi ile ile. Ulibatizwa unaendelea na dhambi ile ile. Aibu. Ubatizo